lako likawe kiongozi wa maisha yetu siku zote hapa duniani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Turudi kwenye Injili tuliyosoma. Yohana sura ile 16. Tumesoma kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Mstari wa 33 unasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haya maneno ya mstari wa 33 yamebeba maneno yote ya sura ya 16 kuanzia aya ya 2. 16 kuanzia mstari ule wa 2 ameanza na watawatenga. Amesema mengi, ninaondoka. Amesema habari ya dhambi. Amesema habari ya haki. Amesema kadha wa kadha. Lakini mwishoni katika kusema kwake, hawa wenzetu waliomzunguka siku zile wakamwambia kwa ufupi, mstari ule wa 29 16 Yohana mstari wa 29, wakasema na wao samari yao. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akasema, okay, sasa mmenielewa. Sasa tunaelewana. Kwa hiyo mwisho wa siku anafunga kwa ule mstari wa 33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani. Kuanzia mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 32 anagundua hawa ni watu wa kuwaambia kabisa mambo yatakayowaletea amani. Na kwa sababu hiyo aya zote toka 2 mpaka 32, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani. Lakini Mungu ni Mungu wa mkakati. Kama alivyosema mstari wa kwanza sura ile ya 15 pale nyuma kidogo tu, Yohana sura ya 15. Sura ile ya 15. Mstari wa mwisho, sura ya 15 Yohana, mstari wa mwisho kabisa. Mstari wa mwisho kabisa. Sura ile ya 15 Yohana sura ya 16 ile samahani, Yohana 16 mstari wa kwanza. Maneno hayo yanaibeba sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. Maneno hayo yanabebwa na maneno ya Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Nataka nizungumzie maeneo mawili muhimu. Yesu amezungumza na wanafunzi katika Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho ule mstari wa 27. Halafu amekuja amesema maneno hayo ya sasa tunasema Yohana 15 sura yote, hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Na anapofika kuanzia mstari wa 2:16 anafunga na huo mstari wa 33, hayo nimewaambieni ili muwe na amani. Hizo ndizo package
alizowapa wasikilizaji wake. Kuna maneno aliwaambia, na hayo maneno aliyowaambia, lengo la yale maneno wasichukizwe. Sema amina. Na haya anawaambia lengo la yale maneno ili wapate kuwa na amani. Mungu wetu ni Mungu wa mkakati. Na Yesu Kristo anapoitwa Rabi, haitwi kwa makosa wapendwa. Anaitwa Rabi kwa sababu amestahili kuwa mwalimu wa walimu. Anatazama kundi lake, anatazama watu wake, na hawa aliowatazama sehemu ya kwanza, ile anayosema maneno haya na waambia msije mkachukizwa. Aliwaambia nini katika Injili ya Yohana 15? Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anawaambia habari za kuzaa matunda. Anawafananisha wanavyotakiwa kufanana na mti unaotegemewa kuzaa. Anawaambia habari ambazo wale wanaomzunguka Mungu, wale wanaomzunguka Yesu, wale wanaotembea kwa nguvu ya neno lake, wahakikishe wanazaa matunda katika kumzunguka Mungu wao. Sema amina mwana kanisa. Anawaambia yale ili wasije mahali wakachukizwa, kwa sababu ndani yake kuna lengo zuri, kuna makusudi mazuri ya Mungu. Usije ukachukizwa. Ana mambo kama 4 anayosema katika sura ile ya 15. Ndio maana anawaambia hayo niliyowaambia, lengo langu msichukizwe. Ule mstari wa 9 mpaka wa 17 Injili ya Yohana 15 anawaambia habari ya upendo. Nitakapowaambia upendo katika Mungu, msichukizwe. Mstari wa 18 mpaka 25 Injili ya Yohana 15 anawaambia habari ya ninyi ulimwengu utawachukia. Mtakapofika kuchukiwa na ulimwengu, msishangae, kwa sababu ulimwengu umenichukia mimi. Mungu wetu ni Mungu wa mkakati. Anawaambia haya mapema ili mwisho wa siku mtakapokuja kuyashuhudia haya, ninyi watu wa Mikaeli na malaika zote, msinichukie, msije mkakwazika. Lakini la mwisho la 4 katika Injili ile ya Yohana 15 aya ile ya 26 na 27 anawaambia katika hayo yote nitaachilia msaidizi, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya yanayosemwa hapa, msije mkachukizwa, mtakapoambiwa katika kanisa zaeni matunda, msichukie. Mtakapoambiwa mpendane, kuna upendo nje ya Kristo, huo achaneni nao. Mtakapoambiwa muachane nao, mfuate upendo wa Kristo, msichukizwe wapendwa. Anapowaambia mpendane, mpendane, lakini kipimo kiwe upendo wa Kristo. Anapowaambia ulimwengu utawachukia, basi mjue kwa kuwa watu wamemchukia Kristo. Na unapotajwa ulimwengu, anatajwa mchawi, anatajwa mla rushwa, anatajwa mzinzi, anatajwa asiyesali, anatajwa asiyetoa fungu la 10, anatajwa asiyekuja kushukuru madhabahuni, anatajwa mtu mwongo. Wale ndio ulimwengu. Hao watakapowachukia kwa sababu mnakwenda kinyume nao, na kwa sababu wamenichukia mimi, basi ninyi mtakapoingia kwenye jaribu hilo, msichukizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichukizwe. Hayo ndiyo ninayowaambia ili msichukizwe.